Kwa wa kwanza kupata habari kutoka Kadi News 24, bonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele. Asante. Sema kweli, mimi nilikuwa sina kitu. Yaani nilikuwa sina kitu, bakuwa sina kitu. Wanasema ngoja ninangu hivi mjini. Ndoka nimekuja, nimepitia hivi nyuma, nika nimeingilia hapo nyuma, ingilia hapo nyuma. Nikasema ngoja niende hivi, bwana napata hata mavyuma. Ndoka nimekuja huku, nilipokuja huku. Nika nimeangalia angalia mazingira hayo, nika nimepanda huo mti huo. Kwa kupanda huo mti, sasa ndo naangalia hivi chini naona ile beti. Ndoka bidi nika nimeshuka, nika nimelichukua kipindi natoka. Ongea. Kipindi natoka, naongea. Kipindi natoka. Ndio ile faza kama akamenikimbiza, akaniambia simama, ndio nika nimekimbia. Ba ukimbia ndio jamaa kama nikamata. Akamenikimbiza kama nikamata, kunikamata ndio kama tumekuja huku. Ndio akaniadhibu hapa. Kwa hiyo umekuja kwa njia kuiba. Nilikuwa nimeiba faza. Ni kawaida yako sio? Ani kifupi faza mimi nakwambia kweli sio kaida yangu, yani kwamba yani tuseme nilikuwa natafuta hiyo hela faza, nilikuwa natafuta hela sina kitu, ndo kama hivyo nikaja kuiba faza. Tumesikia pia umetoka jela hivi karibuni. Tueleze kidogo. Mimi nilitoka jela kutokana ni nilikuwa dalali wa simu, kuna simu nilikopo dalali ndo kani nimeenda tukaiuza, sasa simu ikakamatwa. Kama wakati umefungwa, mwa tulikutwa sisi na mali ya wizi. Hapana, nitoka nimetoka mimi. Nilikuwa sijawahi kwenda kuiba. Umetoka mna muda gani toka umetoka jela? Na wiki tatu. Wiki tatu? Miaka mitano. Umefungwa miaka mingapi? Miaka mitano. Miaka mitano. Kwa hiyo umeshakuwa ni sehemu yako ya kuishi? Hapana faza, sio kama ni sehemu yangu. Wazazi wako wako wapi? Ni ujiji hapo. Babako yupo? Na mamako yupo? Namba zao za simu nazo? Namba ya simu ya faza sina. Abi mkubwa nimeisahau. Namba za mwisho. Sasa utawezaje kupanda jengo la watu kama hili kwa ujasiri gani uliokuwa nao? Faza ni tamaa zangu tu faza. Kama wewe unasema kwamba ngoja nipande niangalie humu nitapata nini, nanga nimepanda. Wewe tukio mimi sina la kusema faza, kutokana nimekosea. Mwisi hivyo ni azibu. Nikuwa naomba nisamee faza. Mwisi hivyo ni azibu, nikuwa naomba nisamee. Mimi wizi na uchukia kwa sababu hata jana juzi tukati hapa, walikuja kwangu wakamkuta mtoto mdogo mdogo, wakamwambia tuonyeshe funguo anapoacha mama yako. Lakini mazuri kulikuwa na mtoto mwingine yuko pale anacheza, akaambia usimuonyeshe, na mazuri mtoto naye alikuwa hajui mambo funguo ziko wapi. Matokeo yake baadaye mtu mmoja kaenda akamwambia mke wangu yuko kwenye biashara, akaambia na nyumbani kwako nataka kuibiwa, kuna watu wameenda, vijana watatu wamekwenda pale nyumbani kwako. Wakana muuliza mtoto aonyeshe funguo alipoweka, ikawa mama yake na yule mtoto akaja kuangalia, kufika akakuta nyumba ni salama na wale wezi wameshaondoka. Na hatimaye kwa hali hiyo nikimkamata mwizi, kwanza kama ningemkamata mimi naona ningekuwa nishaua kwa hasira nilionayo hawa wezi hawa. Ni watu wabaya, wanarudisha maendeleo nyuma ya watu. Watu wametafuta kwa jasho, kwa shida, mtu anakuja kuchukua kwa urahisi tu. Yaani bila hata kujua kwamba hiki kitu huyu naye hangaika kukitafuta. Yeye sikumbuke kwamba anatakiwa atafute vya kwake. Atafute kwa jasho. Saidi mboi inanyesha. Kwa nini siende kulima na nguvu anazo? Kalime. Kwa jina naitwa Onolata Kiza Kasongo. Ni mfanyakazi wa Kiwango Security. Ni mimi ni mlinzi wa hapa Kigoma Shoshori. Ndio sisi tumefanikiwa kumkamata huyu mwizi akiwa ameiba betri kwenye jendeta ambayo linalotumika hapa kwenye ukumbi. Kuna mkubwa wetu alikuwa anatoka huko nyuma, ndio alimkuta analuka ukuta. Ndio akawa amemwambia simama, kusimama, baadaye anakimbia akawa amepiga simu huko, jamani kuna mwizi, ndio wakawa amekimbia mtu wa usafi na mfanyakazi mwenzangu. Ndio akabahatika kumkamata.